You're watching News 54. Niseme kwamba sisi wote tumegadhabishwa na tumeshtuliwa sana na matamshi ambayo yalitolewa na seneta wa Meru na viongozi wengine ambao waliongea katika mkutano wa hafla ambao ulikuwa kule Eldoret. Ya kwanza niseme kwamba matamshi kama hayo yanaweza leta rapture, yanaweza leta fujo katika taifa hili kwa sababu matamshi aliyoyatoa inatukumbusha yale mambo ambayo yalitendeka kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 ambapo taifa hili letu la Kenya tulipata maafa mengi haswa katika kaunti hiyo hiyo tu ya Uasin Gishu. Kwa hivyo tunataka sisi kama viongozi kukemea, kukashifu na kusema kwamba ni lazima mheshimiwa Linturi aombe msamaha na pia aseme kinaga ubaga kama yeye mwenyewe ndiye alisema matamshi hayo ama ni kutumwa alikuwa ametumwa. Kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa kwa hiyo timu zamani na nikatoka. Lakini niseme ni ukweli kwamba kabla ya viongozi kuenda kwa mkutano wowote haswa wakati sisi tulikuwa huko tulikuwa tunaketi tunajadiliana na tunakubaliana kwamba huyu atasema haya, huyu atasema hayale na hayo mambo mengine. Tunataka tujue maana na kiini ni nani aliyetoa onyo hiyo ama ni nani aliyetoa kwamba huyu atasema haya, yule mwingine atasema haya. It is now more than a month since news of a bimbo tragedy hit the nation with several gold miners trapped under the mine shaft. With rescuers having abandoned the rescue mission, the family of Tom Okwach, who remains trapped in yet another.